السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنشأ وأحيا، والحمد لله الذي أمات وأحيا، والحمد لله الذي يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، محمد صلى الله عليه وسلم، الذي تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عن أسامة بن زيد رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، لم أرك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين، فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. ونزعوني بموجب القرآن والسنة بمنتم صلى الله عليه وسلم، ونسمى قبا محمد صلى الله عليه وسلم ألقوا كذبشة سنة قفونة كموز شعبان، طبعا سنة السنة وسبب تاته. سبب يقانسة وسمى بن زيد حديث كمان يقوكي من النسائي إذا صحيحش الإمام الذهبي نبي دفيل على الإمام رحمه الله. جمعي أسامة بن زيد المميزة جمعي يا رسول الله، لم أرك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان. سيدواي بكونا ويوم جمعي ونفونا كتك اليزي من جيني سانا كما ونفونا لاني أمويز وشعبان. Mtume alikuwa akifunga sana na mwezi wa Shaaban ambao imani yake leo Uislamu. Bi Aisha radhiallahu anha anasema mtume alikuwa akifunga mpaka tukifikiri kwamba hatukula tena. Na akianza kula katika mwezi wa Shaaban anakula mpaka tunafikiri kwamba hatufunga tena. Lakini Bi Aisha radhiallahu anha anasema ma ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yastakmilu siyama shahr al-qab illa fi Ramadan. Sijawahi kumuona mtume anafunga mwezi uliokuwa umekamilika siku 30 isipokuwa Ramadhani. Lakini mwezi ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam alizidisha saumu ndani yake ni mwezi wa Shaaban na mwezi wa Muharram ambao ni shahru llahi Muharram. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa hili swali, akatoa sababu ya kwanza, kwa nini mtume alikuwa anafunga sana katika mwezi wa Shaaban. Akamwambia Usama bin Zaid, dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadan. Hii ni mwezi ambaye watu wengi wameghafilika nayo, iko katikati ya Rajab na Ramadan. Maanake Rajab alafu inakuja Shaaban alafu Ramadan. Sasa katikati ya Rajab na Ramadan kuna Shaaban hapa ambaye watu wengi wameghafilika nayo. Watu wanashughulika na mwezi wa Rajab, wanashughulika na mwezi wa Ramadhani, wanaisahau mwezi wa Shaaban. Ndio unaona wanazuoni wanasema kaannahu sallallahu alayhi wasallam arada an yaqulu likulli muslimin ya muslim la yanbaghi laka an taghfur an Allah hina yakulu nas. Ni kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anajaribu kuwaambia Waislamu wote, ewe Muislamu wewe, usighafilike na Mola wako. Wakati watu wameghafilika, ukiona watu wameghafilika, wewe usighafilike kama wao. Wewe endelea kufuata sheria ya Mungu, endelea kufuata sunna za Bwana Mtume, endelea kuifuata haki, usifanye mambo ambayo ni kinyume, kwa sababu watu hawafanyi.
sababu watu wanafanya. La hasha, na hii ni matatizo ambayo Waislamu wengi leo tuko nayo sisi. Maana mshirikina. Unakuta kuna baadhi ya Waislamu akiwaona watu wanafali yeye pia anasali. Watu wasiposali yeye pia anaacha kusali. Kuna baadhi yetu sisi hapa katika wanawake wa Waislamu akiwaona wanawake wenzetu wamevaa hijab yeye pia atavaa hijab. Sisi tunaona wanawake wamevaa hijab yeye pia avae hijab. Na hivyo hivyo tabia moja na nyingine. Kuna baadhi ya watu leo wanafanya mambo ya haramu kwa sababu watu wanafanya haramu. Wanaacha kuisimamisha haki kwa sababu watu wameiacha haki. Hii ni makosa makubwa sana ambayo baadhi ya Waislamu wanayafanya kwa maisha yao. Wakati watu wamegafilika, usigafilike kama wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala takun min al-ghafilin, usiwe miongoni mwa watu waliogafilika. Watu waligafilika, wewe fanye kwa sawa. Watu wameacha sunna, washikamana na sunna. Wanafanya mambo ya bid'a, usifanye bid'a. Na leo kuna baadhi ya Waislamu hasa mashariki inapofika mambo ya bid'a yao yuko tayari kuitupa Uislamu kwa sababu ya bid'a. Kwa nini? Kwa sababu watu wengine pia wanafanya hivyo. Anapooa yuko tayari kuitupa Uislamu katika ndoa yake. Kwa nini? Kwa sababu watu wote wanafanya hivyo. Yeye pia anaghafilika kama watu wengine. Anapofariki mtu anafanya yale mambo ambayo yamekatazwa ndani ya matanga. Kwa nini? Kwa sababu watu wote wanafanya hivyo. Yeye sasa na wao watu hawana tofauti. Waoneshe na mimi ni tofauti na nyinyi. Na siwezi kufanya haya mambo kwa sababu hayamridhishi Mungu. Mungu hayuko radhi nayo wala Mtume hajafundisha. Na roho ya Uislamu hasa mshirikina. Sasa hivi hizi zama ambayo tunaishi ndani yake. Tunaishi katika zama za fitna. Maovu mengi leo yanajitokeza waziwazi. Na tunarudishwa zama za kaumu Lut na kaumu Nuh na kaumu Ad na Thamud. Zinarudi tena wakati wetu. Unajua haya masuala ya LGBTQ XYZ. Watu wengi hawaelewi Uislamu. Lau sheria itapita, kuna machafu mengi ndani yake ambayo yamejificha mbele yako. Ambaye sasa hivi ndani ya Europe na sehemu fulani za Amerika na Canada, machafu haya yatengenezwa hadharani. Ndio maana sisi Waislamu lazima tupinge hii sheria. Tusigafilike kwa sababu watu ni Afrika. Watu wanafanya na watu pia baadhi ya Waislamu pia watafanya kama wao. La hasha. Unajua hii sheria LGBTQ leo itapitishwa duniani. Wacha mwanamume kumpanda mwanamzee au mwanamke kumsaga mwanamke mzee ambaye anaonesha watu hadharani. Hii sheria leo itapita, basi binadamu ataruhusiwa kumuoa mama yake mzazi. Ataruhusiwa kumuoa binti yake aliyozaa. Ataruhusiwa kumuoa dada yake aliyozaliwa naye tumbo moja. Na sasa hivi ndani ya Amerika na Europe haya ni mambo ambayo yanaendelea. Masuala ya incest imefanywa kwa ni halali. Baba anazaa na mtoto wake wa kike, dada anaolewa na ndugu yake aliyozaliwa naye tumbo moja, na baba anazaa na mtoto wake wa kiume. Na si hayo, lau sheria ya LGBTQ XYZ lau itapita, mwili ya binadamu ataruhusiwa kufanya hichi kitendo hata na mnyama. Utaruhusiwa kumpanda ng'ombe, utaruhusiwa kumpanda mbwa, nguruwe, na sio kumpanda tu, unaruhusiwa kumuoa ama kuolewa naye. Wewe unaona hao jamaa wanatembea na mbwa barabarani, kuna wengine wanatembea na wake zao barabarani. Huyo ni mke wako au mume wako? Yule mume amefika mahali gani? Anairithisha mbwa, anaioa, anaolewa naye. Mali yake yote anaandika juu ya jina ya mbwa. Na ulimwengu unakuelekea sasa hivi. Na leo sheria itapitishwa kwa Uislamu ya LGBTQ XYZ. Binadamu ataruhusiwa kufanya hiki kitendo cha zinaa na kaumu hadharani mbele ya watu. Na hakuna mtu yoyote anaweza kufanya chochote. Kwa sababu watu wote sasa hivi ni ulimwengu ulioenda. Anaweza kaifanya barabarani mbele ya watu. Anaweza kaifanya sokoni.
mwenye neema akaifanya ndani ya stadium. Anaweza kaifanya kwenye bustani kama vile huruma juu ya mti kama vile nyani anavyofanya. Unajua ni kwa nini ndugu Islam? Ni kwa sababu unapofanya kitendo cha kuhurumu, angalia kitendo cha kuhurumu ni aibu kama vile kitendo cha zina. Hauwezi kubali mtu ajue kama umefanya hicho kitendo. Na ndio mtu anaificha na ifanya kwa siri. Lakini kwa nini hawa magays watu wanaofanya kazi kwa uhurumu baada ya kufanya wanataka kujidhihirisha, wanataka kujitangaza. Anataka ifanye hadharani. Mwanamume anambusu mwanamume mwenzie mbele ya watu. Hii dunia itakapofika hapo Islam ikiwa hapo itakuwa nini? Hii dunia itakapofika mambo mabaya kweli. Na tunaingia katika zama ambazo ni hatari kama mtume alivyotaja, la takumu saa hatta yamurru ar-rajulu ala qabri rajulin fayaqulu ya laitani kuntu makana. Haitosimama kiyama mpaka siku ile mtakapomuona mtu anapita kwenye kaburi ya mtu ashakufa huyo. Huyo aliyeko hai anasema, wallahi laiti mimi ningekuwa nafasi yake ningekuwa nishakufa. Kwa hali mazingira yalichafuka. Na naona sasa hivi ni Waislamu hawa watu wadogo nitakana tuwachungi sana. Hasa watu wa kiume hapa. Anasema shule gani? Hizi mashule zimeoza. Sasa hii mambo yanayofundishwa shuleni, haya mambo yanafundishwa hadharani. Mtoto wako anasoma shule gani? Anasomeshwa na nani? Anasomeshwa nini? Anasoma vitabu aina gani? Anapelekwa na nani? Anarudishwa na nani? Marafiki zake ni nani? Anarudi saa ngapi? Anaondoka saa ngapi? Wewe kama mzazi, fungua macho. Tunaishi katika zamani ambayo ni zamani za hatari Waislamu. Na naona leo usione watu wanafanya basi pia utafanya kama wao. La, wewe daima shikamana na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu amekuamrisha. Na yale ambayo tunasema na kufundisha. Usione watu wamekafirika. Leo ukiangalia katika nchi za Amerika, ndani za nchi za Canada na baadhi ya sehemu ya Europe, kuna baadhi ya Waislamu leo wameuka kwa mambo haya, utashangaa. Wanaita international gay rights, international Muslims gay rights. Imamu wao ni gay, maamuma ni gay, muadhin ni gay. Tunatarajia nini katika mujtama zetu Waislamu hali ikishafika namna hii? Itakuwa imefika mambo mabaya. Ndio hapo Mtume anajaribu kuambia watu, wakati watu wamegafilika, usigafilike kama wao jamani. Shikamana na sheria ya Mungu, kaa na sheria ya Mungu. Na lao sisi Waislamu tutanyamazia haya, basi Mwenyezi Mungu atatuangamiza kama alivyomwangamiza mke wake na Nabii Lut alayhi salaam. Mke wake Nabii Lut alikuwa hafanyi haya matendo matatu, lakini aliyaunga mkono na akayanyamazia. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtaja miongoni mwa wanawake walioangamizwa. Nabii Lut anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi najini wa ahli mimma ya'malun. Mwenyezi Mungu niokoe mimi jamani. Niokoe kwa kweli. Na watu wangu wa nyumbani kwa haya machafu ambayo wanayafanya hawa watu. Ndio nitakaa tumuombe Mungu sana kama alivyoomba Nabii Lut alayhi salamu wakati wa zama zake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, fanajainahu wa ahlahu ajma'in. Tukamuokoa Nabii Lut na watu wake wote wakaokolewa, illa ajuzan fil ghabirin, isipokuwa mwanamke ajuza ambaye alikuwa akiunga mkono watu wayafanya haya mambo. Kuna ubaya gani? Kuna human rights, watu wana haki ya kufanya mambo wanayotaka wao. Basi hawa naye pia wataangamizwa kama alivyoangamizwa huyu mwanamke. Tena sababu ya kwanza tunasema ni kufunga sana katika saumu ya Shaaban ni kwa sababu watu wamegafilika na mwezi. Kwa hiyo kuna sisi naye tusigafilike kama watu wamegafilika. Sababu ya pili tunasema nakataja ndani hadithi hii hii ya Usama bin Zaid, akawaambia, wadhalika shahrun turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin. Hii mwezi wa Shaaban
ndio mwezi ambaye matendo ya waja ya mwaka mzima faili yake inapelekwa mbele ya Mungu. Yale matendo yote ambayo tumeyafanya mwaka mzima yalikuwa yanarekodiwa na malaika, yanaandikwa na yanatiwa kwenye faili, mazuri na mabaya, na mengine yanatiwa kwenye video. Siku ya kiyama ufike ukakataa kuona video hii, ndio namna maisha yako na yangu yalivyorekodiwa. Siku ya kiyama usije ukasema sio mimi jamani, ananisingizia jamani, huyu anafanana na mimi jamani. Usije ukapata kisingizio. Kwa hiyo kwa mwaka, katika mwezi wa Shaaban, yale matendo yote mazuri na mabaya ambayo tuliyafanya, faili yake inaletwa mbele ya Mungu katika mwezi wa Shaaban. Ndio Mtume Muhammad anasema fauhibu ayunfa amali wa ana sorry. Mimi napenda matendo yangu yawasilishe mbele ya Mungu ila hali ya kuwa niko ndani ya saumu. Wenda nikiwa ndani ya saumu Mwenyezi Mungu ataniumia jamani. Wenda nikiwa ndani ya saumu Mwenyezi Mungu atanisamehe. Wenda nikiwa ndani ya saumu Mwenyezi Mungu atanikubalia matendo yangu. Wenda nikiwa ndani ya saumu Mwenyezi Mungu ataniridhia, atakuwa radhi na mimi. Saumu. Ndio Mtume akawa anafunga sana. Na sisi Waislamu na hasa mshiriki Waislamu tupate kujua kitu kimoja kwanza. Katika itikadi ya Uislamu, wewe kama Muislamu upate kujua Mwenyezi Mungu hana haja ya faili ya malaika. Ndio upate kujua wewe na mimi tunafanya nini. La hasha, Mwenyezi Mungu likwasi. Matendo yetu yanawasilishwa kwa mwaka katika vipindi vitatu. Kila siku mara mbili katika salati al-fajr na salati al-ghadi. Na salati al-ishq na salati al-asr. Salati al-fajr na asr, faili yake inapelekwa ile masiku, matendo ya siku yanapelekwa mbele ya Mungu. Na kwa wiki mara mbili. Ndio Mtume akawa akifunga sana Jumatatu na Alhamisi. Na kwa mwaka mara moja katika mwezi wa Shaaban. Sasa Mwenyezi Mungu hana haja ya faili ya malaika ndio apate kujua na wewe unafanya nini. Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Unajua sasa hivi Umoja wa Mataifa umetangazia ulimwengu kwamba idadi ya watu duniani ni bilioni 7. Hii dunia population yake ni 7 billion. Hawa bilioni 7 tumekaa sasa hivi katika msitu wa Namibia. Mwenyezi Mungu anaona wote hawa bilioni 7 kwa wakati mmoja. Na Mwenyezi Mungu anajua nani anafanya nini, nani anasema nini, nani anania gani, nani ana malengo gani. Hata yale mambo unayofikiria kuyafikiria Mungu ashajua tayari. Mwenyezi Mungu anasema wayamalu khalidatan al-a'yun wa ma tukhfi as-sudur. Mwenyezi Mungu anajua ukhali wa macho. Macho yako yanaangalia kwa malengo gani, ulikuwa unakusudia nini, ni yapi, kwa nini. Mungu ashajua. Wewe binadamu usijue. Lakini Mungu anajua umeangalia kwa malengo yake. Wa ma tukhfi as-sudur, na kilichofichika ndani ya nyoyo. Yale mambo ambayo hujafikiria kuyafikiria, Mungu ashajua utakufikiria nini. Na si hao tu, si binadamu tu bilioni 7, viumbe wengine wote. Malaika ambao idadi yao haijulikani, ni siku wanaona wote kwa pamoja. Ingawa hawajui dhambi. Majini wako wangapi duniani? Mungu anaona wote kwa wakati mmoja. Anajua nani anamdhulumu nani? Nani anamfanyia nini khiana? Nani anamwaga damu ya nani? Nani anafanya nini? Yote haya Mungu anayaona kwa wakati mmoja. Na Mwenyezi Mungu si hayo tu, wanyama wote na viumbe vyote, samaki baharini. Kuna samaki aina ngapi baharini? Na kuna bahari ngapi duniani? Hii dunia 75% ya ardhi ni maji. Na wengi wanaoishi na nyinyi maji ni samaki kila aina. Mungu anaona wote. Na anajua hali zao, na nani anafanya nini, nani anakwenda wapi, nani anajifungua, nani anazaa. Na si hapo mpaka wale wanyama wengine, ndege wote ambao wanaokuruka duniani, wadudu sisimizi wanaoishi ndani ya gogo katika mti. Wanaoishi katika giza na wao wenyewe ni weusi. Mungu anaona. Ndio anasema alosema subhanallahi يسمع صوت الدب في حلال الروم وتبليغ النملة السوداء في الليالي السود.
ametukuka Mwenyezi Mungu ambaye anasikia sauti ya dudu chungu akiwa ndani ya gogo. Tena katika usiku wa giza totoro, watablighu namlat as-sawda fi layali as-sud, na dukuduku ya dudu chungu alikuwa mweusi tititi katika giza totoro. Mungu anamuona huko ndani, anajua anataka nini, analia, ana njaa, ana mahitaji, amedhurika. Mungu anamwangalia na kumkilia yake. Sasa Mungu ana haja ya faida malaika na wajumbe na wewe kufahamu, lakini anaonesha utenda kazi wake. Ndio roho ilipatikana katika salafu na swali katika tabi tabiin. Kuna baadhi ya watu katika wema ilikuwa ikiingia mwezi wa Shaaban, mtu anaanza kulia ovyo tu kwa kwake. Mke wake anamuuliza, unalia nini mume wangu? Kuna nini? Nikusaidia vipi? Anamwambia, katika hii mwezi matendo yangu yanapeleka mbele ya Mungu. Na mimi sijui Mungu atanikubalia, sijui Mungu ataniridhia, sijui Mungu amekubalia hizi matendo. Sijui Mungu atanisamehe. Angalia watu walipokuwa wanaangalia maisha yao, wanaangalia dunia yao, wanaangalia afya yao, wanaangalia matendo yao. Mimi na wewe tuko hapo sasa. Fahuhibu anayulifa amali wa aswari. Doktuna usada makawa wafunga sana katika mwezi wa Shaaban, ili matendo yake ya kuwasilisha mbele ya Mungu ya ikiwa mbali sana. Na sababu ya tatu ni kwa nini usada makawa wafunga sana katika mwezi wa Shaaban? Wanasema wanazuoni ni kwa ajili ya kujiandaa na Ramadhani. Mtume alikuwa akifunga sana katika mwezi wa Shaaban ili kujiandaa na Ramadhani. Ramadhani itakapofika, ili joto la ibada itakuwa ndani ya damu yake. Ndio mimi na wewe naye tutakao kufunga sana katika mwezi huu wa Islam. Tuzidishe. Na tuzidishe ibada zingine, kwa sababu kama Mtume alimwambia wale sahaba, as-siyam la idla lahu wa fi riwaya la mithla lahu, saum haina mfano wake. Hakuna kitu ambacho unaweza kukipima na saum. Saum iko juu daima, kwa sababu unapofunga wewe saum, saum inakukaribisha kwa Mola wako. Yaani matendo yote ambayo utakayo kufanya kabla ya Ramadhani iliingia, saum itakuwezesha wewe kuweza kufanya. Ndio unaona mtu anapokuwa ndani ya saum, saum inamwambia nenda msikitini mapema ukawahi swala ya jamaa, nenda ukawahi sunna kabla ya baadia. Saumu inamwambia nenda msikitini mapema ukasome dua. Inamkumbusha Muislamu kumpigia simu jamaa zake. Saumu inamkumbusha Muislamu kuamka usiku wa manane kuswali. Saumu inamkumbusha Muislamu anapotembea barabarani inamisha macho yake. Ndio unaona saumu, saumu inamfanya mtu anakuwa mtu mwema. Na ndio unaona wewe utangulia katika tabi tabiin. Ilikuwa ikiingia mwezi wa Shaaban, wakiita ni mwezi shahru qura, ni mwezi ya watu wanaosoma Qur'an. Maanake ilikuwa ikiingia mwezi wa Shaaban, wanafunga sana saumu na wanazidisha sana kusoma Qur'an. Wanazidisha. Maanake ni saumu na Qur'an, saumu na Qur'an, saumu na Qur'an. Na ibada zingine zinaendelea, swala kwa jamaa, sunna ya kaumbia, sadaqa, wanaamka tahajjud, wanawatendea wema wazazi wawili, wanafanya kheri kadha na kadha. Ili Ramadhani itakapoingia, ile joto la ibada itakuwa ndani ya damu. Ndio maana sisi Waislamu lazima tuanze kujiandaa na Ramadhani kwa kuzidisha sana na kusoma sana Qur'an. Angalia Qur'an ilivyokuwa tukufu, iliteremshwa katika mwezi wa Ramadhani. Ramadhani ikawa ni mwezi bora kuliko miezi yote. Ikateremshwa katika usiku wa Lailatul Qadr. Usiku wa Lailatul Qadr naye ikawa ni bora kuliko usiku zote duniani. Ikateremshwa na Jibril. Aliteremsha Qur'an ni Jibril alayhi salam. Jibril akawa ni malaika bora kuliko malaika wote. Aliteremshiwa ni Bwana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad ndiye ambaye aliteremshwa Qur'an. Akawa mtume bora kuliko mtume wote. Na wote walioshika Qur'ani ni umma ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii umma ikawa ndio umma bora kuliko umma wote. Na mimi na wewe naye tukijibilisha na Qur'an,
tutakuwa mbele kuliko watu wengine. Kwa hiyo Hasan alikuwa anafunga sana sawa katika mwezi wa Shaaban kwa kujiandaa na mama. Mama anataka maandalizi. Kama vile ibada zingine zote anataka maandalizi. Ibada ya sala maandalizi yake ni Muislamu kuja msikitini mapema. Akatawadha, akakaa, akaswali sunna ya maghribia, akasoma Qur'ani, kuingojea ile swala yenyewe ni maandalizi ya swala. Ibada ya hija katika maandalizi, ibada ya zaka katika maandalizi. Kabla hujaoa lazima utajiandaa miezi mitatu mwaka, unajiandaa. Hujafungua biashara yoyote, utajiandaa. Basi sasa Ramadhani haya katika maandalizi, ili uweze kupata faida yake. Jiandae kabla siku haijafika. Na usiseme jamani sasa hivi mbakia siku 11 kuingia Ramadhani ili nishapitwe na wakati. La. Unaweza ukaanza sasa hivi leo na Ramadhani yako ikawa tofauti kuliko Ramadhani zote. Kama tulisema Uingereza, last minute can save a man, dakika za mwisho zinaweza kumwokoa mtu. Hizi siku 10-11 iliyobakia kuanzia leo, kuanzia sasa, anza kurekebisha baadhi ya mambo. Si wewe leo unangojea Ramadhani ingie ndio unashtuka, Ramadhani ingie bwana mwezi mwingine sasa ndio unaona watu wanaanza kujaza msikitini. Msikiti sala inajaa, darasa inajaa, tarawih inajaa. Lakini kwa nini msikiti nyingi leo ikimalizika wiki moja tu ya Ramadhani watu wanaanza kupunguza nguvu? Ni kwa sababu mapokezi ni kwa sababu tumeshtukia Ramadhani tu. Lakini leo mapokezi yalikuwa toka mwanzo ilipoingia Ramadhani, tumeshaanza haya mambo. Ungeona Ramadhani yetu ilikuwa tofauti na Ramadhani zingine. Sasa kuanzia sasa hivi ni sawa. Katika mapokezi ya Ramadhani kila mmoja wetu anasikiza kwa makini sana. Tuyafanye mambo yafuatayo. Jambo la kwanza kuanzia sasa, tuko ndani yake sasa hivi. Sio mambo ya kesho, sasa hivi. Kila mmoja wetu atubie Ramadhani yake. Ukitaka kukaribisha Ramadhani na kupokea Ramadhani katika njia sawa, tubie madhambi yote ambayo umeyafanya. Mwenyezi Mungu anasema watubu ila Allah jami'an ayuha almu'minun la'allakum tuflihun. Na tubieni nyinyi nyote kwa pamoja, enyi waumini wa kweli, ili mpate kufaulu. Hapa Mwenyezi Mungu anazungumza na wale ambao ni waumini wa kweli, watumie madhambi yao. Ikiwa waumini wa kweli wanaambiwa watumie madhambi yao, Waislamu wa kawaida wanafaa kutumia nini? Ndio wanafaa kutumia zaidi madhambi. Na tauba maana yake alla ta'ud ila dhanb. Kwanza utie azma kwamba sitarudia tena. Hii ndio maana ya tauba. Na uyajutie yale madhambi yote ambayo uliyafanya, uyajutie. Ujuti. Umwambie Mwenyezi Mungu kwa kweli nilifanya mambo ya kijinga sana. Nilifanya mambo ya kumbaka tena nilikuwa sikitambui. Nilikosea sana Mungu kwa kweli. Alafu univue, uache. Na utie azma kwamba kuanzia sasa sitarudia tena. Siwone leo unangojea Ramadhani ingie, utubie toba za kijanja janja tu. Unamwambia mwenzie bwana Ramadhani imeshafika hiyo, acha nitubie. Tuache hizi madhambi. Alafu Ramadhani ikisha tutarudi tuko kwa. Sasa kama kuna hasara hiyo. Kama kuna hasara hiyo, na ni kwa nini utubie msa? Ni kwa sababu madhambi ndio ambayo inamweka mtu mbali na Mola wake. Madhambi ndio ambayo inamweka mtu mbali na taa. Madhambi inamweka Muislamu mbali na sala, inamweka mbali Muislamu na Qur'an, inamweka Muislamu mbali na tahajjud. Anashindwa kukaribia Mola wake kwa sababu maasi yanamzuia. Maasi ndio ambayo yanamtia mtu hofu. Maasi ndio ambayo yanamzeesha mtu kabla wakati wake. Kijana wa miaka 25 ukimwangalia uso imeshachapa utafikiri mzee wa miaka 60. Na leo anaoa mke wake anifungua mtoto, anatoa mtoto na sura za kizeezee. Maasi ndio ambayo anafanya mambo haya. Maasi ni kitu kibaya sana. Hii ndio ambayo inatuweka mbali na Mola wetu. Tutubieni na dini yetu ya Uislamu. Wewe leo unafanya madhambi
kiasi gani? Kiasi gani duniani? Umefanya muda gani? Wewe ambaye unaikunywa pombe, umekunywa pombe miaka ngapi? Imekusaidia nini zaidi ya kuzorotesha afya yako? Zaidi ya kutoa siri zako na kuifilisi mali yako na kuzorotesha afya yako? Unaadhirika mbele ya watu. Una mbele, una nyuma, wewe unaendelea. Wewe ambaye unacheza kamari. Umecheza kamari miaka mingapi? Unachukua riziki ya haramu unapeleka nyumbani, unaondoa baraka ndani ya riziki yako katika maisha yako. Wewe ambaye unajihusisha na mambo ya riba, unatangaza vita na Mola wako, alafu unatarajia maisha yako itakuwa salama. Ah, nimejenga nyumba, biashara yangu ni makubwa. Wewe unatangaza vita na Mola wako, unatarajia maisha mazuri. Ndio unaona kuna baadhi ya watu Mungu amewapa kila kitu na hawana raha duniani. Umezidi miaka mingapi? Labda ndogo tu ambayo inakuhadaa. Hauoni kwamba hizi vitu vinakufanya wewe usimkaribie Mola wako, wewe ambao unaitafuta miraa. Miraa inakufanya wewe usiweze kuswali swala tofauti. Swala tano inakupita hivi hivi jamani. Inapita miezi hujawahi kusoma Qur'an. Unashindwa kutembea familia yako wema. Watoto wako wanaishi maisha ya taabu. Wanavaa matambara kama wewe. Wewe unaendelea mambo haya wewe. Wala ujeni. Mpaka lini haya? Kila mmoja wetu atubie madhambi yake Uislamu ili tuweze kuiona na mabadiliko tofauti safari hii. Tubie madhambi yako kuanzia sasa na utie azma. Mimi kuanzia leo nitakuwa mkweli na wao. Siwezi tena kumchezea shiri na wao. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, ili tuweze kujiandaa sawasawa na mwezi wa Ramadhani, kila mmoja wetu amuombe Mwenyezi Mungu sana amfikishe salama katika mwezi wa Ramadhani. Salafu na swali wakimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ballighna lima amanna, Mwenyezi Mungu tunakuomba utufikishe salama katika mwezi wa Ramadhani. Nimepatikana baadhi ya wanazuoni katika wema wanamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma sallimna lirmadhan wa sallim ramadhan lana wa tasallamahu minna mutaqabbala, Mwenyezi Mungu ifikishe Ramadhani kwetu sisi kwa salama, na utufikishe sisi kwa Ramadhani kwa salama, na utuwezeshe ndani ya Ramadhani kufanya matendo mengi ambayo yanakuridhisha wewe katika njia ya salama. Sasa tumuombe Mungu sana. Na ndio unaona wewe unatangulia na wanazuoni sasa hivi wanasema sisi sote hapa tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama na tuzuie mabaya. Na kuna matarajio makubwa sana. Tumebakia siku 11 tu. Lakini wanazuoni wametugawa sisi ambao tunamuomba Mungu atufikishe salama na tuzuie mabaya makundi manne. Nisikize kwa makini sana hizo. Hatujui ni nani ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu awafikishe salama katika mwezi wa Ramadhani, lakini hii Ramadhani hawatofika, hii Ramadhani hawatokuwa wanafasika. Kuna watu wameshakufa miezi mitatu kabla, wengine miezi miwili, wengine bado mwezi, wengine watakufa bado siku kumi, wengine bado wiki, wengine bado siku mbili, wengine bado siku. Kuna watu miongoni mwetu hapa wataondoka duniani pindi itakapotangazwa mwezi. Inatangazwa mwezi na baadhi ya watu wanaanguka hapo hapo wanafariki. Hawa ndugu zetu katika nchi ya Turki na Syria. Mwezi mmoja na nusu imepita sasa hivi kabla ya Ramadhani. Mtetemeko wa ardhi uliotokea ndani ya Turki na Syria. Waislamu wanafaa kuchukua mazingatio hapa. Hawa watu walikuwa wanajua Ramadhani ishafika. Mimi ni miongoni mwao jamani. Walikuwa na matarajio makubwa sana. Lakini kwa chini ya dakika moja na nusu. Ghorofa, unaziona ghorofa za ICU zimetawa. Ghorofa 2600. Ziliangushwa chini ya dakika moja na nusu. Hii Nairobi nzima leo ghorofa zitahesabiwa ziko ngapi? Haiwezi kufika hata 100. Nakwambia ghorofa 2600.
600. Watu wameingia ndani wanakwenda kulala kama kawaida, wakijua ni maisha ya kila siku. Kumbe manyumba mengine tunaishi ndani yake haya ni makaburi, haya tunaishi ndani yake hatuna bali. Watu wameshapangiwa mambo, tulizungumza hapa kwa siku hizi. Hizi magari ambayo tunaendesha haya, magari mengine haya ni majeneza haya tunaendesha, tuko ndani yake hatuna bali. Tunakwenda kuna watu katikati yetu hapa hawatuishika mama. Sijioni kama wewe una afya ya mali kijana, una nguvu za mwili, una ugonjwa wote. Ukachukulia kwa maisha ya kipimo cha kupima naye mtu mwenye kuishi. Ili kuja kwa kundi ya pili. Kuna watu katikati yetu hapa wanaomba mizigo wafikishe salama kwa Yesu mama. Na wataifika mama. Lakini hii mabani hawatoimaliza. Kuna watu katika sisi watafunga ramani siku moja tu, kisha wataondoka duniani. Kuna watu katikati yetu hapa watafunga ramani siku mbili, wengine watafunga wiki, wengine watafunga wiki mbili. Kuna watu wanafunga siku 20 ramani. Almuradi hii ramani hawatoimaliza wapate kujua hiyo. Kundi la tatu. Kuna watu katikati yetu hapa wanaomba mfungo wafikishe salama kwa Mwenyezi Mungu. Na wataifika mahali. Watafika mahali mpaka mwisho. Watakula Idi na familia zao na Waislamu zao. Na watafika saumu ya sita. Lakini Ramadhani mwaka ujao hawatakuwepo hapa tena. Kwa miongoni mwetu hili itakuwa nafasi yao ya mwisho. Kama ulipoona hawa Waturuki Syria, nafasi yao ilikuwa ni ya mwisho mwaka jana, wakijua mwaka huu bado utakuwepo tu. Wangapi ambao wamefariki tulikuwa nao mwaka jana, wamefariki katika ajali, wengine katika maradhi hospitalini, wengine wameuawa, wengine wamekufa majanga kadha wa kadha. Walifunga Ramadhani mwaka uliopita na leo maisha yao yamebakia kwa historia ya midomo ya watu. Na mimi na wewe naye itafika wakati maisha yako na yangu itakuwa historia kwa midomo ya watu. Unakumbuka tulikuwa na fulani hapa? Tulikuwa tunakaa darasa pamoja, tunakula pamoja, tunaishi katika mtaa mmoja. Story. Kwa hiyo hao watapewa nafasi ya mwisho huko wetu. Na baada ya hapa watu wengi wana mabadiliko mengi tena. Na kundi la nne ni wale ambao wanaomba mizigo wafikishe salama kwa Mwenyezi Mungu. Na wataifika Ramadhani. Na watafunga Ramadhani mpaka mwisho. Na watakula Idi na familia zao na Waislamu zao. Na bado Ramadhani mwaka ujao watakuwepo tena. Sasa mimi na wewe hatujui katika makundi manne haya tumepangwa katika orodha ya kundi gani. Na lao kila mmoja wetu anaulizwa hapa jamani, katika makundi manne haya wewe ungependa kuwa katika kundi gani? Bila shaka kila mmoja wetu atajibu mimi ningependa kuwa katika kundi la nne. Maana yake mwaka ujao pia niwepo, lakini hakuna yeye yeye. Unajua sisi wengi wetu hapa tumefunga Ramadhani nyingi sana kwa Islamu katika maisha yetu. Unajua Mtume wa swala alifunga Ramadhani 9. Sisi wengine hapa tumefunga Ramadhani 50. Ramadhani 40, Ramadhani 60. Ukiangalia masura za watu wote hapa waliofunga chini sana miaka 30. Miaka 30 mtu anafunga saumu ya Ramadhani. Yaani tumefunga miaka mingi mpaka imekuwa Ramadhani ni kitu cha kawaida. Imekuwa ikija, ikiondoka, inakuja, inaondoka. Itakuwepo tu. Kumbe hatujui tumepangiwa nini baada ya masiku chache kutoka sasa hivi. Ndio unaona ile Ramadhani leo utaipewa, utapewa nafasi nyingine. Itumie kama kwamba haitumie kwa ushauri. Kwa usifikiri kwamba hii hali ambayo unaishi ndani yake utaendelea kuishi bila siku. Kwa maisha yako itakuwa ni hivi hivi. Maisha ni unapanda gari, unakwenda kazini, unarudi, unapata mke wako yuko nyumbani, chakula kimeshapikwa, watu wako wako salama, hakuna mtu mgonjwa wote. Starehe ni zile zile. Maisha yako ni raha, unakwenda sokoni.
umeingia supermarket, kwa bei maisha itakuwa hivi kila siku. Hapana. Itakuja kumbadilikia mmoja wetu na hakuna wakati mbaya. Ili mbadilikie mmoja wetu na bado hayuko tayari. Ametumia mambo yake. Hayuko ndani ya toa, bado yuko ndani ya maasi. Na kumbe baraka ya Mungu anangojea kwenye kitanda, anangojea saa ngapi atapanda kitandani kwenda kulala, maana kwa Mungu atafanya kazi yake. Hawezi kufanya kazi yake. Kwa hiyo bwana, sisi leo tutapewa hii nafasi. Leo tutapewa nafasi hii Waislamu. Tuitumieni hii nafasi kana kwamba haitakuwa tena kwa mwisho. Ndio unaona lazima tuweke mikakati maalum. Katika ramadhani hii. Mfano, tutasoma Qur'ani kiasi gani katika hii ramadhani? Tujikaribishe kwa Mola wetu kwa kuisuhubia, kwa kuifanya rafiki Qur'ani katika maisha yetu. Ikiwa mwaka jana ulisoma Qur'ani mara moja, basi inshallah mwaka huu utasoma Qur'ani mara mbili. Ikiwa mwaka jana ulisoma Qur'ani mara mbili, mwaka huu inshallah utasoma mara nne. Jipinde kama wewe ulitangulia. Hii nafasi haiwezi kurudi wakati mwingine. Tuweke mikakati maalum na wale ambao hawajui kusoma Qur'ani wajifundishe kusoma Qur'ani. Wewe huwezi kuwa Muislamu sawa ikiwa Qur'ani hujui kusoma. Kisha tuweke mikakati. Mimi inshallah kuanzia sasa nitakuwa nikiswali swala tano katika msikiti. Kuanzia swala ya Fajr mpaka swala ya Isha. Swala zote tano nitakuwa nikiswali msikitini kwa jamaa. Sunna ya kabliya na baadia haitulipita. Swalati dhuha haitulipita kama rakaa mbili. Usiache kuamka tahajjud. Baada swalati ya Isha kuanzia sasa, lala mapema. Unachelewa chelewa sana kwenye simu wewe. Unachelewa chelewa sana unaangalia angalia TV. Mambo ya mpira na movie hizi Waislamu. Haikusaidii chochote isipokuwa ni stare ndogo. Mpira yote ambao uliangalia hizi wiki zilizopita, leo huna unataka kitu live, unaangalia wiki hii itakuwaje na siku zinakwenda wakati unakatika. Hivi kusaidia nini wewe? Kuanzia sasa wacha haya mambo. Ukilala umechelewa sana bai saa 4 umeshalala. Saa 10 ya usiku uko macho. Amka piga mswaki, oga. Wewe mwanamke paka mafuta nazi kwa nguo ile kwa nzuri. Simama uswali, hii ni wakati wako wa dhahabu. Inshallah ukijidhihirishe kadri uwezo, hata Ramadhani ikiingia ile joto ya ibada itakuwa ndani ya mwili. Ndio unaona hata Ramadhani ikifika ushapanga mikakati. Inshallah Ramadhani hii mimi nitafuata tarawih katika msikiti fulani. Nitasikiza darasa katika msikiti fulani. Nishajua tayari orodha ya darasa katika msikiti mbalimbali. Kwa shehe fulani anatoa sehemu fulani katika msikiti fulani katika msikiti fulani. Hizi darasa haitunipita. Uweke mikakati ya kutoa sadaka ndani ya Ramadhani. Sadaka tuendelee naye kabla ya Ramadhani na baada ya Ramadhani. Lakini ndani ya Ramadhani sadaka thawabu yake haina mfano. Namna ilivyokuwa kubwa. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema afdalu sadaka as-sadaqa fi Ramadhan. Sadaka iliyokuwa bora ni sadaka ambayo Muislamu alitoa kwa mwezi wa Ramadhani. Wewe leo nguo yako, kabati yako imejaa manguo hata kilo mbili. Pea masakini. Na ikifika Ramadhani wapeane watu zaidi. Wanunulie watu kanzu mpya kwa una uwezo. Mnunulie mwanamke jirani yako anamwona anahangaika maskini. Mnunulie buibui mpya, mwambie mke wako mpelekee. Hakuna sadaka iliyokuwa bora kama ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndio Bi Aisha radhiallahu anha anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwadun nas wakana ajwadu ma yakunu fi Ramadhani. Mtume alikuwa mtu mkarimu sana na alikuwa mkarimu zaidi katika mwezi wa Ramadhani. Akilisha, akisaidia, akiinua, akipeana. Na wewe vile vile katika mwezi wa Ramadhani ni mkarimu zaidi. Kisha ndani ya Ramadhani tuweke mikakati ya kufuturisha watu Waislamu. Namna familia yake na familia yake ilivyokuwa kubwa. Unajua katika saumu hakuna ibada ambayo Muislamu anapoitekeleza analipwa saumu ya siku mbili na amefunga siku moja.
isipokuwa ibada ya kumfuturisha mtu. Mimi leo nikufuturisha wewe, thawabu ya saumu yako ya siku hiyo itapewa mimi, siku nzima itapewa mimi, na thawabu yako pia itapewa, zitakuwa mimi bila yako kupungua hata chembe. Sasa anasema man faktara saiman kana lahu mithla ajrihi min ghairi an yanqus min ajri saim shay'a. Mtu yoyote mwenye kumfuturisha mtu aliofunga atalipwa thawabu ya saumu yake yule bwana aliofunga. Thawabu yake ya saumu ya siku nzima utapewa wewe, na saumu yako zitakuwa mimi. Bila saumu yake yule mtu aliofuturisha kupungua hata kidogo. Huyo umemfuturisha mtu mmoja. Je, ukiwafuturisha watu wawili mwezi mzima utaandikiwa thawabu ya siku 90? Utaandikiwa umefunga siku 90. Je, ukiwafuturisha watu 10? Wale ambao wanafuturisha watu 100? Na ndio maana Muislamu, hii thawabu ya kufuturisha watu tusiwaachie matajiri pekee. Matajiri waendelee, wanafanya kheri nyingi sana. Wallahi matajiri wako ambao leo katika mwezi wa Ramadhani wanatafuta kheri, wanaonunulia watu tende, wanawafuturisha watu, wanapeleka reshe katika manyumba ya watu. Watu wanafanya kheri, wanazijua hivi. Lakini wewe ambaye leo huna uwezo, usiache hii nafasi ya kupita, usiache. Hata kama uwezi kufuturisha mtu nyumbani kwako, angalau kwa wiki mara moja mara mbili, chukua shilingi 200 ulizo nazo, nenda isili hapa, nunua tende kilo moja shilingi 200. Chukua gazeti, katakata vipande, tia vipande tatu tatu ya tende ndani yake, itatoka mfano fungu 30, 40. Leta msikitini kwa tomarini, peana kwa watu, utaandikiwa fadhila ya saumu zao kwa watu, na yako vilevile itakuwa pamoja nao. Ikiwa mfano una uwezo kabisa, angalau kwa wiki mara moja mara mbili, nenda ukanunue maji lita robo lita shilingi 250, 300, dazeni mbili, leta msikitini kwa tomarini, utaandikiwa fadhila za saumu ya wale ambao wamewafuturisha. Saumu yao utapewa wewe bila yao kupungua hata chembe. Wallahi pepo itakujaa kwa watu washindane kwa sababu ya heri. Na ndio maana Muislamu kwa yote ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu amemjalia mali hapa duniani, Mungu amekupa utajiri wewe, basi weka azma ya kwenda kufanya ibada ya umra katika mwezi wa Ramadhani, na thawabu yake na fadhila yake ni kubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba al-umra fi Ramadhan ka hajja. Umra ndani ya mwezi wa Ramadhani unaandikiwa kwamba ni sawa sawa na mtu aliyofanya haji. Unafanya ibada ya sunna ya umra, unaandikiwa faradhi, ibada ya faradhi ya hija. Baada katika riwaya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man i'tamara فَكَأَنَّمَا حَجَّ مَعِي. العمر في رمضان كحجة معي. مجرد ما يأتي فني عمر من يمجر رمضان أتعبك وطوياك لساسا ونمتر فني مدى حج نسو حجة من حجة أمام من أمان أبوه رسول الله صلى الله عليه وسلم من أمام يوجد المسلم مبارك وبوز ومالي. Alafu anakupa nafasi kama hii kwamba wewe uliandikiwa kwamba ulifanya umra ukiwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni neema hiyo. Lakini leo unakuta watu baadhi ya Waislamu umri unakatika, Mungu amempa mali ama mawazo, anakwenda Japan mara 20 kwa mwaka kwa kufanya biashara zake za halali, hata katazo hiyo. Anakwenda China mara 30 kwa mwaka, Dubai anakwenda mara 20 kwa mwaka, hujakatazo hilo. Mwenyezi Mungu anasema wala tansa nasibaka min ad-dunya, msisahau sehemu yenu ya dunia. Na ni mtu kutoa jasho kufanya kazi, panda shuka nenda rudi, lakini dunia yako hii isikufanye wewe ukawa mbali na Allah. Mtu anapanda mara 20 40 kwa sababu ya biashara zake za dunia za halali, lakini hana mawazo kwa biashara yake katika Ramadhani hii itaikuta katika mji wa Maka ikifanya Ramadhani, hana mawazo haya. Sasa wewe leo unaitumia dunia yako, unaitumia mali yako kujenga nayo dunia,
na akhira ni zero. Na hii dunia utakuja kuiacha na mzima upate kujua. Vitu vyote ambavyo umevimiliki wewe na mali yote ulizonazo na pesa zote ndani ya akaunti yako upate kujua utakuja kuviacha. Hakuna cha ndugu utakuzuia uondoke naye. Wanasema wanazuoni binadamu atakapoondoka duniani kitu ambacho atakusio kuondoka naye ni inchi sita ya ardhi na upana sentimita 10 sawasawa na mwili wake. Hii ndio sehemu ambayo utapewa kuondoka naye katika dunia ndani ya kaburi lako. Lakini leo utalipwa akhera kwa matendo yako ambayo umeitenda kwa ajili ya Mungu. Unaweza ukalipwa akhera, malipo yako ni sawasawa na ardhi saba na mbingu saba. Sasa unaacha hii kwa sababu hii dunia ambayo utakuja kuiacha kila kitu na hujui itakuwa nini. Lini tani hawa na ndugu zetu katika nchi ya Turki, mtu amekwenda kulala akiwa tajiri multi bilionea, anaamka asubuhi familia yake yote imefikwa na mali yake yote imefilisika, amerudi fukara kuliko mafukara wenyewe. Yeye kama anaaminisha nayo tu itumie kujenga akhera yako. Kuna baadhi ya watu hata katika salafu na saleh ridwanu alaihim walitumia pesa yao kuinunua janna kama kina Uthman bin Affan na wengineo kina Abubakar Siddiq. Lakini kuna baadhi ya watu manasa mshadidi wanaitumia pesa zao kununua nayo jahanna, na kama kuna hasara ndio hiyo. Na jambo la mwisho, Uislamu kuna sunna ambayo imekurwa ambayo sisi Waislamu itakaa tuhuisha tarufu na wao. Kuna sunna ile hapa na Uislamu leo wale watu wataona habari watu hata hawajani, na ile sunna ya Waislamu kukaa itikafu katika kumi ya mwisho ya Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Ramadhani 9 alifunga, hajawahi kuacha kukaa itikafu katika kumi ya mwisho ya Ramadhani. Na ile mwaka ambayo mtume alikuwa anakufia ndani yake alikaa itikafu siku 20. Na mtume alipofariki wake zake mtume waliendeleza kukaa itikafu msikitini mpaka kufa kwao. Na maswahaba msikitini mpaka kufa kwao. Na sasa hivi nafasi ni yangu mimi na wewe. Na yaraiti kila mmoja wetu angejua thawabu na fadhila ya mtu kukaa itikafu katika kumi ya mwisho ya Ramadhani, hakuna mtu angethubutu kuikosa hii nafasi. Unajua leo katika msikiti kama hii waswalii wanaoswali mundani labda ni watu 500, 600, 700, 1000 wenyeji wa msikiti. Lakini watakaokaa itikafu hawatofika hata watu 10. Watu wengine wote miaka inakatika hawajaona muhimu wa kukaa itikafu mpaka umri wao waondoka hii nafasi waliowahi kutumia. Na yaraiti kila mmoja wetu angejua fadhila yake, wallahi hata mwaka mmoja isingepita. Unajua itikafu inafanywa ndani ya msikiti ambayo inaswaliwa Ijumaa. Wanazuoni wanakubaliana, wanasema Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-Baqarah, wala tubashiruhun wa antum aakifuna fil masajid, msiwaingie wake zenu ila hali ya kuwa mmekaa itikafu msikitini. Msikiti maana yake ni sehemu ambayo inaswaliwa Ijumaa, inaitwa msikiti. Msalla ni sehemu ambayo inaswaliwa Ijumaa. Unataka kuendelea kusema uswali katika msikiti ambayo inaswaliwa Ijumaa? Wanasema wanazuoni hikma yake ni kwamba usije ukapata sababu kwamba hii msikiti iswaliwe Ijumaa, itabidi siku ya Ijumaa nitoke nikatafute msikiti ambayo inaswaliwa Ijumaa niswali Ijumaa alafu alafu baadaye nirudi. Hakuna sababu ya kutoka pale msikiti cha kuingia. Uruhusiwi kumtembelea mgonjwa, uruhusiwi kuzuru makaburi yanaenda kukuzika, hakuna kuzika. Utatoka kwa sababu za msingi, labda umekuwa mgonjwa utakutibiwa, utabidi uende hospitali urudi. Utakwenda bafuni kuoga, utakula chooni, utarudi. Basi sababu zingine zote hizi, maana yake usipate sababu ya kutoka pale msikitini kwa muda wa kumi. Wao wanapoingia ndani ya msikiti usiku wa 21 magharibi ya usiku wa 21 kabla ya magharibi, hiyo ndio time nzuri ya kuingia itikafu. Wende ikawa katika usiku huo
ndio usiku wenyewe unaanza. Inaanza kwa usiku wa 21. Unapoingia msikitini tayari umeshaweka mikakati yako, tayari umeshapanga mambo yako yote, mpaka futari yako mami ambaye atakuletea msikitini, dabu yako tayari na nani. Alhamdulillah, leo msikiti nyingi hapa Nairobi una watu ambao ni fadhila, watu ambao watafuta fadhila na wanataka heri, wanaopigia watu futari katika kumi ya mwisho Ramadhani. Na dabu misikiti nyingi inatoa dabu na futari. Zamani wewe ulitangulia, hakuna mtu kumletea futari msikitini, hakuna mtu kumletea dabu na mekai kikao. Mke wake na mtoto mdogo ambaye hawezi kuja msikitini wakati huo, inabidi huyu mwanamume atoke msikitini, na hii sababu imejuzishwa na Ramadhani. Anakwenda kilomita 9 kwenda kuchukua chakula, futari yake na dabu yake, ndio afunge safari tena arudi. Mimi na wewe tunaletewa msikitini faruda, shurba, biryani, chapati ya brown. Unataka nini tena zaidi Muislamu? Sababu huo ni muhimu. Wallahi hao watu wanaofanya mambo ya heri wamewasalishia Waislamu sana katika nchi yetu Nairobi. Na mimi siku sadaka tawajaza kila la heri. Katika misikiti mbalimbali, kila ukisikiaye kesho kuna mengi tofauti. Na dabu nayo tofauti. Na ukiamka usiku unakuta kahawa tayari, chai ya rangi, chai ya maziwa ya ngamia. Unakuta mpaka faruda zinaletwa. Unataka nini tena zaidi Muislamu? Umesaidishiwa mambo yote haya. Na malengo si kwenda kula. Ile kula ni kuendeleza tu, kupanguza mpaka kuendeleza. Lakini umeshaweka mikakati yako. Pili, unakuta kuingia msikitini kwa itikafu siku 21, kwa 21. Tayari umeshaweka zakati fitri yako, umemwachia mtu ambaye atakutolea zaka. Time itakapofika, na time ni siku moja au mbili kabla salatu Eid. Na time iko bora ni kabla salatu Eid. Ushamwachia mtu nje kule, unamwambia bwana ikifika tarehe fulani, ili kilo mbili mpelekee jirani fulani, ili kilo tano utampelekea fulani, ili kilo saba mpelekee fulani, kilo kumi mpelekee fulani. Maana usipate sababu ya chochote ambacho kitakushawishi utoke pale msikitini. Sasa utakapoingia ndani ya msikiti usiku wa 21 wakati wa Ramadhani, unaingia ndani ya msikiti na vifurushi vyako, malazi yako, mavazi yako, dawa ya meno, mswaki, sabuni, unaingia ndani ya msikiti, unazima simu. Unajua baada ya kuzima simu maana yake unaifunga dunia nje ya maisha yako kwa muda mfupi. Hakuna kusikiza habari, hakuna kuangalia mpira, hakuna kusikiza mambo ya siasa, hakuna kuangalia news, hakuna mambo ya WhatsApp, message, Telegram, Instagram, Facebook. Wewe na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu na wewe, masaa 24 kwa muda mfupi. Swala zote tano unaswali katika safu ya mbele nyuma ya imamu. Takbira ile ihram haitakupita. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sunna ya kabliya na baadia utajiswali zote katika swala zote. Swalati duha utaswali mpaka raka ya 8 kwa sababu sasa hivi kuna nafasi kubwa sana. Qur'ani katika masiku 10 haya unaweza kumaliza mara 4 au mara 5 kwa sababu wakati wako ni mwingi. Utaswali tarawih katika swala ya jamaa ya tarawih pamoja na imam pamoja na witri. Tena usiku wa manane utasimama kuswali tahajjud na watu, na hautorudia witri mara ya pili. Utakaa katika majali sidiki kama hii. Mashehe wengi watakuja msikitini kutoa mawaidha hapa. Utapata faida nyingi, watu watauliza maswali mengi. Utamwomba Mwenyezi Mungu katika zile nyakati ambazo dua ni mustajabu, mbingu ziko wazi. Na kutaelezea katika hadithi nyingi. Mazingira yako itakuwa hivi kwa muda siku. Kwa nini Ramadhani inapomalizika wewe sio miongoni mwa watu walioipata ile zakati? Unajua sisi wengi wetu hapa hii ile zakati tunategetegea. Unajua utategea wakati huna nafasi. Kazi yako hujapewa nafasi, mambo ni ngumu, hujapewa ruhusa. Biashara yako huwezi kufunga, itakuwa ni hatari. Ukifunga mambo mengine itakushinda. Hapa inabidi utegee. Hata kama ni siku moja umekaa itikafu ukalala mle ndani, hiyo ni itikafu. Mwenyezi Mungu anasema fattaqullaha mastata'tum. Muogopeni Mwenyezi Mungu namna mnavyoweza katika ibada ya sunna.
lakini wewe leo unaye nafasi, wallahi nafasi hii usiache ya kupita. Ikiwa umeajiriwa kazi, kuanzia sasa anza kwa apply leave. Mimi 10 ya 15 ya mwisho utakuwa umechukua leave yangu, utakuwa katika siti baadaye ushakuwa. Ni biashara yako bwana, wakaonyesha kwamba nitafunga. Ikiwa haikuleta madhara au utamwachia mtu asimamie. Wewe ni kati ya nani? Hizi biashara unafanya miaka mingapi? Leo imetokea mtu amekufa, utasafiri muda wa wiki nzima, wakati mwingine hata wiki mbili. Au unasafiri kwa sababu ya biashara yako, utakaa mwezi mzima huko. Siku 10 peke yake ndio inakushinda jamani. Kwa ajili ya kuboresha uhusiano wako na Mungu wako. Kwa nafasi ipo. Ile nafasi ya Uislamu tusiache, kwa sababu unaenda tukabili si kitu cha kutegetegea. Nitakana Uislamu utafute kwa kuzidisha tena ibada. Ndio Mtume anasema tahabbu lailatul qadri fi witri min 10 awakhir min Ramadan. Itafuteni lailatul qadri, maana yake itakuwa nitakana utafutwa kwa matendo mema watu wazidishe. Katika masiku ya witri, katika siku 10 ya mwisho wa Ramadan. Ndio maana Mtume cha 10 ya mwisho walikuwa sasa wanazidisha. Anakaza mkanda, anakaza mkanda. كما تقولي في عائشة كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل 10 أواخر شد مئزرة وأحيا ليلة وأيقظ أهلا. جعل صلى الله عليه وسلم يقوم يمشي رمضان ساسا ومكاسا كاملا. Maanake sasa ni ibada inaanza, na hii ibada huwezi kukaza mkanda katika nafasi nzuri kama mtu kwa itikafu akawa anahuisha usiku, anawaamsha familia yake. Na leo misikiti nyingi alhamdulillah, kuna itikafu ya wanawake vipi wanafanya katika msikiti hiyo, msikiti wa Jamia, msikiti wa Westlands, msikiti wa Parklands, msikiti wa Hadida, msikiti wa Hidaya, wanawake pia wanakaa itikafu. Wewe leo unamweka mke wako nyumbani tu miaka nne, miaka kumi, jamani, hata umuhimizi katika mambo haya. Watu waende wakaombe dua, wazidishe ibada huko. Na wallahi malizia hapo, Uislamu, mtu yeyote ambaye ashawahi kukaa itikafu, lau utakaa itikafu, kuna mambo mawili mazito ambayo utayaona, ambayo utawahi pia kuona maisha yako. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukikaa itikafu anakupunguzia usingizi wako. Subhanallah. Utashangaa sana kuona mambo haya. Unajua katika itikafu hakuna usiku ambao utalala. Siku zote utakuwa unahuisha usiku, unakesha kwa ibada mbalimbali. Unakesha wewe, unaanza kuanzia salati ya Isha, magharibi, salati ya Isha, swala ya Tarawih. Baada hapo sasa unaenda unaoga, unarudi tena. Unaanza kusoma Qur'an, unaomba dua. Kuna vikao vya majalisi dhikri. Kuna wakati mwingine mwenyewe unaleta dhikri zako mpaka inaingia wakati wa tahajjud. Unasimama tena na watu kuja msikitini kusali tahajjud usiku wa manane. Inapofika time ya witri wewe unaondoka kwa sababu umeshaswali witri pamoja na watu kusali tahajjud. Mpaka alfajiri, ukifika salati alfajiri, umeshaswali alfajiri, unakaa kwa msikitini. Unamdhukuru Mola wako, unasoma sala Qur'an, unaleta jirani za asubuhi. Na wakati mwingine unatolewa mawaidha kama haya mpaka time ya shuruku shams ambayo ni saa 12 wakati mwingine na robo, wakati mwingine na nusu, nategemea time wakati huo. Wakati wa isha unasoma rakaa mbili, sasa inakuwa wakati huo mchana umeshaingia, sasa ndio unakwenda kulala. Na ukiingia kulala kama ulivyokuwa umechoka, pale pale usingizi inakuja. Utashangaa watu wanalala msikitini, wallahi ndani ya amani, hata nyumbani kwako ulali. Ile usingizi ambao umeipata mle ndani ya msikiti, man dakhala masjidan fahuwa amin, mtu yoyote anaingia ndani ya msikiti kwa ndani ya amani. Ile utulivu wa moyo unaposikia wallahi unalala kuanzia saa 12 unusu ikifika saa 2 na nusu asubuhi, saa 3 usingizi ni katika eneo tu. Nikana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupunguzia usingizi ili upate kujikaribisha kwa yeye. Na ibada mbalimbali. Unaingia tena unaoga, unapiga mswaki, unatawadha, unavaa nguo nyingine, unapaka mafuta nazi, unapaka manukato, unaingia kwa msikiti. Unaswali swala ya duha, unakaa unaanza kusoma Qur'an, unaleta dua, unakaa katika mikao kama hivi. Allahu Akbar.
Alafu jambo lingine la ajabu ambao utaiona katika itikafu, siku itakapotangazwa mwezi wa Idi, unajua itakapotangazwa Idi, hapo ndipo itikafu imekwisha. Unayo ruhusa ya kutoka kuuliza nyumbani baada ya magharibi au baada ya isha, lakini katika sunna mtume alikuwa anakaa mpaka alfajiri, anaweza nyumbani. Lakini ungekatazwa kutoka msikitini hata baada ya isha, unapanga mambo yako. Lakini itakapotangazwa Idi ukaamua kuchukua vifurushi vyako unaondoka, sasa ndio utaiona hii dunia kumbe haina thamani. Na ile athari ibada ulizifanya itakuingia katika mawazo yako, na utakumbuka mambo mengi Waislamu, na utaona haya yote ambayo nimeyafanya hapa, sasa mimi nakwenda kuyaharibu tena, nakwenda kuyaharibu sasa. Na wallahi, baada ya kutoka hapo, Mwenyezi Mungu atakuwezesha hizo ibada ambazo ulikuwa unazifanya utaendelea nazo. Wewe utashangaa tayari umeshapata somo la sita, utaendelea kusoma Qur'ani, utaswali kwa wakati wako sala zote tano msikitini, utajitahidi katika swala za sunna, katika kuamka tahajjud na ibada zingine, wewe mwenyewe utashangaa. Na hizi zote ni katika dalili na ishara ya mtu kukubaliwa saumu yake ya Ramadhani. Ili mtu ajue kwamba amekubaliwa ni kuendelea na zile ibada ambazo anazifanya ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo Waislamu, itikafu ni kitu muhimu. Leo watu wanachukua nafasi zao za juu peponi. Mimi na wewe tuko hapa sasa. Mimi na wewe tuko hapa kila siku tendelea kulala. Kila siku tuko nyuma nyuma tu. Kila siku tunachelewa chelewa tu, watu wameshamaliza leo wanaingia mpaka lini? Na umri unakatika. Nafikiri wakati umenikata na nimekwisha, na inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu atupe nafasi nyingine tena, atuwezeshe kufanya matendo ndani yake, na atujalie hiyo Ramadhani na Ramadhani bora kuliko Ramadhani yote katika maisha yetu. Na kila mmoja wetu Mwenyezi Mungu amjalie awe mkweli kwa Mola wake. Shama wiki ijayo Sheikh Sala atakuwepo, na tunatarajia kwamba itakuwa darasa ya mwisho wiki ijayo kabla ya kuingia Ramadhani. Kisha inshallah Sheikh Sala atawatangazia darasa zitakuwa ni wakati wa mchana, ikiwa ni wakati wa dhuhuri au wakati wa alasiri, na tutawatangazia zile siku ambayo darasa itakuwepo katika hizi ambayo ilikuwa tukiendelea nazo katika mwaka nzima. Na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika haya yote ambayo tumezungumza hapa ndio wa mwaka nzima, Mwenyezi Mungu ajalie katika mema yetu ambayo tumeyafanya, na aijalie tumeifanya kwa sababu yake yeye, wala hatukuwa na nia nyingine ndani yake, wala hatukuwa na malengo ya kutaka kusikiwa wala kutaka kujulikana. Na hii yote hatukuifanya kwa nguvu zetu, tumeifanya kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye ambaye ametuwezesha tukaweza kuyafanya haya mambo kwa muda mrefu, ambapo si jambo rahisi kwa kweli kusimama mbele ya watu kila siku, si jambo rahisi. Kuna watu ambaye hapa wanasimama kila siku wanakusikiza, wanakaa wanakusikiza, lakini wao wana elimu kuliko sisi. Kuna watu wanatuvaa na makanzu yetu haya, lakini hii si kwa sababu mimi ni bora au Sheikh Saad ni bora au mwingine ni bora, lakini tawafiki yake Mwenyezi Mungu akanipa mimi nafasi hii. Kila mara nikisimama mbele yenu, nikakaa mbele yenu, ninyi nayo mkakaa mkanisikiza, mkamsikiza Sheikh Saad, mkauliza maswali mkajibiwa, na hii yote ni tawafiki yake Mwenyezi Mungu yeye ndiye ambaye ametujalia haya. Na sisi naye tunatoa shukrani kwa kweli. Nyinyi mkaa kutusikiza sisi, hii ni katika neema miongoni mwa neema. Sisi ni nani jamani? Hata nini mweze kutusikiza sisi? Ili mwe tuko naye, hatuko chochote. Itaufikia yake Mwenyezi Mungu tu. Ni kitu kidogo kwa mambo titu bila ilmi illa qalila. Hatukuwa pende elimu isipokuwa ni ndogo sana. Lakini leo unapata watu kusikiza, watu wamekaa chini wanakusikiza. Hii ni neema kwa kweli, na si kwa sababu ya ujanja wetu wala kwa sababu ya uwezo wetu wala kwa sababu tunajua sana kuliko watu wengine, bali tawafiki yake Mwenyezi Mungu. Wakati katika watu watoa darasa na kuna mtu kusikiza, darasa ngapi ambazo zinaanza zinavunjika, lakini alhamdulillah tunashukuru kwa haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zilituongoza, na atuongoze sisi sote ambao tumejibidisha kwa mambo ya heri kama hii, na tusiache ndani ya Ramadhani, na hata Ramadhani ikimalizika tutapata kuendelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
atukubalie na atuondoe katika dunia hii akiwa yuko radhi na sisi. Subhanallahi wa bihamdihi. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله.